PDAC TV. Yes, karibu sana kwenye channel yako pendwa nzuri zaidi. Ni si nyingine ni PDAC TV. Karibu sana. Utakuwa na mimi Dina Jinton umdani ikiwa nakupa ma story cam ambayo ni yana kiwasha this time, okay? Bana, tulikuwa tuna jambo letu na thanks God tumeweza kulimaliza jambo la taifa bwana. Watanzania tumeweza kupumua, saizi tuko tunasubiria tuone jambo tayari tumelikamilisha. Je, yanaendelea yawemo inshallah. Mwenyezi Mungu endelee kujalia. Na jambo lenyewe kubwa bwana ambalo tumeweza kulitamatisha limefunga nchi mbili bwana. Limeweza kufanya maajabu makubwa, na ili sio jambo jingine bana, ni la kaka yetu pamoja na dada yetu ambao ni Jux pamoja na Priscilla JP 2025. Tumeweza kulitamatisha pale kwa Don Masaki, lilifanyika pale ambao ni harusi yao, ikisemekana kama harusi ya 6 kwanza wameanza kufunga harusi tukiziona. Hii ni harusi ya 6 ambayo ilikuwa final kwa ilikuwa inategemewa baada ya wao kufanya Nigeria kule. Tuko tunategemea pia kuwe kuna harusi nyumbani kama walivyofanya Nigeria kwa nyumbani hapa Tanzania. Wa Nigeria wametoka huko kwao kama walivyokuja, kama sisi tulivyoenda kule kwao, na wenyewe wakaja huku Tanzania kwa ajili ya finalize jambo letu hili. Tukaona kweli wahusika wetu ambao ni Juma Jux pamoja na Priscilla wamefunga ndoa yao na wameweza kumaliza vizuri kabisa. Lakini kubwa kuliko bwana kwenye hii ni tumeona ukubwa wa couples bwana. Celebrities wetu wengi walitufurahisha katika ukuaji wao wa couples zao. Kweli couples zao nyingi tumeziona ambazo jinsi ambavyo zimetisha mle ndani. Tukiangalia kama kuna couple nzuri kabisa ambao ni pendwa, favorite to me kweli, ni couple ya Billnass pamoja na Nandy ambao ndo waliweza kupanda pale juu ya jukwaa kucheza na bibi na bwana harusi. Priscilla pamoja na Jux waliweza kucheza nao pale mbele. Then tunakuja tunaangalia couple nyingine ambayo iliweza kuattend katika siku ya harusi ni Auntie Zekel pamoja na Kusa. Kuna couple tunaangalia kuna couple ya Baba Levo pamoja na Mama Ruby, yani mke wake Mama Ruby. Couples ya Mariam pamoja na Paula ambao tunategemea hivi soon inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia tuweze kupata na wenyewe jambo hapo katika yao. Kuona bwana mkubwa Barnaba pamoja na mke wake na wengine wengi ambao walikuwa na couples ambazo waliweza kuingia nazo pale ndani. Lakini kingine kilichotisha ni kwamba kuna baadhi ya watu tulitegemea kuona couples zao zikiattend katika siku ile ya finalize day ya harusi, lakini cha ajabu hatukuona. Tuliona kama Rayvan aliingia peke yake. Tukaona Kajala ambaye juzi tumeona akiwa kwenye birthday ya Amara akiwa ametangazwa vizuri pale. Tukaona kuhusiana na Harmonize penzi limerudi tena upya. Lakini this time ukija kuangalia kwenye JP 2025 unachokiona ni different. Kajala kaingia mwenyewe katika ukumbi, ingia mwenyewe, jambo ambalo likashangaza kweli. Lakini watu wanasema labda inaweza ikawa ni kwa sababu Jux sio rafiki wa Harmonize ndio sababu, kwa sababu kweli ukiangalia kwenye cycle Jux amekusanya watu ambao ni marafiki zake sana, watu ambao aliwahi kufanya nao kazi, watu ambao wako kwenye cycle yake anafanya nao kazi kila siku. So inaweza ikawa ni sababu hata Alkiba mle ndani ya kuonekana hivyo. Harmonize wengine ambao hatujawaona ni kweli ni moja ambayo ya cycle ambayo haipo ndani ya Juma Jux. So labda inaweza ikawa hivyo ni kwa sababu Kajala hakuweza kuingia na Harmonize kwa sababu Harmonize labda so friendly wa Jux, maybe inaweza ikawa reason. But imeshangaza kidogo kwa kutokumuona Rayvanny akiwa na Faima. Wengine wakasema labda ugomvi wao, ila katika namna hiyo ilitisha kweli na ilienda vizuri kabisa.
kiukubwa zaidi kwa sababu Watanzania walifunika, walipendeza sana, wakaonyesha Nigeria sisi Tanzania sio wanyonge, tunaweza kupendeza na tunaweza tukavaa vizuri mno. Kwa hiyo ukiangalia celebrities ambao walihudhuria harusi ya Juma Jux pamoja na Priscilla, unaona ni walitisha katika mavazi kiukweli. Walikuwa wamejipanga vizuri kwenye uvaaji, kwenye kuanzia kutunza, walikuwa wamejipanga vizuri sana. Walikuwa wamependeza sana. Yaani ilikuwa wamependeza sana na walikuwa wamefanya kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na matarajio kwa sababu ukiangalia Nigeria wenyewe walifunika sana. Wakati ndoa ilipokuwa inafanyika Nigeria walifunika sana. Kuanzia kwenye kutunza mpaka kuingia kwenye mavazi walikuwa wametufunika sana. Lakini sisi at this time ilivyokuja nyumbani imefanyika kwa ukubwa zaidi, na atilia mbali ya ukubwa, tumeonyesha namna gani jambo ni la kwetu kwa kuvaa, kwanza kupendeza, kwa kutunza yani inavyostahili. Ndio ndivyo ambavyo jambo limeenda. Lakini kwenye kwenda kuingia unajua mambo ni mengi, mambo yalitokea mengi, na katika hayo mengi bwana vihoja huwa haviishiwi. Bana tukamwona Simba pamoja na mrembo wake Zuchu hawaishi kutushangaza kila itwapo leo. Na dada yetu Zuchu wengi wamembandikiza jina, na ni ukweli linaonekana, lakini wengi wamembandikiza jina la kuwa ni King'ang'a. King'ang'a Pro Max. Sasa hivi watu wanamuita hivyo. So bana kwa King'ang'a wake Pro Max hata kwa JPM 2025, JP 2025 bana imedhihirika rasmi kabisa kwa sababu inaonyesha the way ambavyo waliingia ukumbini. Kwanza aliingia bwana mkubwa Simba. Alivyoingia aliingia mwenyewe, na inaonyesha direct kuwa ametokea nyumbani kwake na sio kama wametoka pamoja. Na pia ikaja Zuchu vile ametokea kwake mwenyewe, amekuja na mabouncers zake kama alivyokuja Diamond na mabouncers zake, akaingia ukumbini. Na kilichotisha zaidi, Diamond Platinum alikuwa amekaa mbele, yani safu ya mbele kabisa pale ambapo Juma Jux yupo hapo meza yake kwa mbele, then nyuma kidogo hapo kulikuwa kuna Diamond Platinum. Baada ya hapo tunakuja kumuona mrembo Zuchu amekaa nyuma sana. Yaani amekaa nyuma, yuko peke yake kule meza yake, amekaa peke yake. Hivyo yani watu wakazua maswali mengi, lakini bado macho mengi yalienda kwa Zuchu. Kwa sababu gani? Hata pale kwenye performance ulimwona Diamond Platinum alivyokuwa na perform, ni kama vile alikuwa anampiga madongo fulani hivi Zuchu. Kwa sababu kutokana na wimbo ambao alikuwa na wimba, mbona hauolewi wakati wenzako wanaolewa, mambo kama hayo. Kaonekana ni kama kuna namna fulani hivi mambo kama anamtupia madongo Zuchu. Watu wakabaki nasema yani kama unamtupia madongo wakati aliyakuwa tunaona nyinyi wawili ni wapenzi, hii inaleta nini? Lakini bado ikarudi wengine wakasema Zuchu bana ni King'ang'a. Huyu kaka anamfanyia matukio mengi, anaendelea kumpiga matukio hivi, na anaweza kama amemwaibisha hivi kwenye hii shughuli. Kusema kweli vile bana ni uaibishaji kwa kweli. Wewe ukatoka mbele za watu ukaanza kuimba maneno ambayo alikuwa anaonyesha naimba kwa hisia sana. Alikuwa ameimba wimbo wake, kuna wimbo fulani hivi ameshirikisha na Barnaba, ameimba wimbo wake ule. Anaimba yani ni kana kwamba ile maneno ukiyasikiliza ndani unajua kabisa hii ni dedicated to somebody kabisa. So watu wamekuwa wamezua maneno mengi juu yake, lakini ukiangalia vizuri, kwamba umeangalia tukio vizuri, unaona namna gani sura ya Zuchu ilikuwa. Watu wamempa ushauri mwingi sana Zuchu ndani. Yani wamempa ushauri mwingi sana Zuchu kwenye comment sana. Zuchu achane na Diamond, sasa hivi fike ni wakati imetosha sana, imetosha yeye kuendelea kuwa na Diamond kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Diamond
hachi kumdhalilisha kila sehemu, lakini mwisho wa siku tunakuja tunaona anamdhalilisha hivyo kama alivyomdhalilisha kule Nigeria, akaenda mwenyewe afu akamwacha Tanzania. Lakini bado tukaona siku 2-3 na matukio yote aliyompiga kule Nigeria, bado dada yetu akaja sijui akafanyweje, dakika 2 tukamuona posting hizo, wako wapi, wana survive. Na kubwa kuliko akapigwa bado tukio la hapa sasa hivi ambalo ni la sasa hivi la JP finalizing. Watu wametoa ushauri mwingi sana, lakini hata yeye mwenyewe kaojiwa, kuna namna anazungumza, anasema haoni ndoa kati yake yeye na Diamond Platinum. So hapa kuna mahali pia hata mrembo Zuchu tunabidi tuache kumcheka. Yani kuna mahali tunabidi tufikie tuache kumcheka, kwa sababu yeye mwenyewe ameanza kuona dalili za kutosha sasa. Za kutosha, kwa maana Diamond hana malengo na yeye hana malengo, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimpiga matukio mengi sana, piga matukio ya kimfululizo ambayo kusema kweli ana kila sababu za kuendelea kukata tamaa. Lakini mimi nikwambie tu, hivyo ndivyo ambavyo yalivyojiri ndani ya JP 2025, na ilikuwa ni finalizing kwa ndoa ya 6 kama sijakosea. Ndo updates zote nimekuletea ndani za JP 2025. Big shout out to you ule ambaye umetenga muda wako sasa hivi ukaendelea kuifuatilia PDAC TV. Saizi mimi ni kusanua tu nikwambie usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu hapo, usisahau kubonyeza hiyo kengele yako ili uweze kupata notification kwa kila taarifa ambazo zitakuwa zimedondoka hapa. Nikutakie wakati mwema. Yes, that's my beautiful people. Love you.